Ebu mtu mwaishaka lunua na nyoka atalu kame na mshitulaka. Na mtu mwaishaka lungula na moto acheze na lika. Akuna bala mikosi sapo la mubaya. Akuna kujikoroka maramuke aende kuteni. Maramuke vanduku atapata heshima. Maramuke wabure vanduku nani anaweza kumheshimia? Nani ujinga munene? Nasema ni ujinga munene. Mwanamke wa deni ni kujikaraka. Mwanamke wa deni ni kujikaraka basi. Mwanamke mjinga ane ya kesho. Mwanamke mzima anapigania kuvaa nyama choma pamoja na samaki. Aliye na akili anapigania awe na mwisho mzuri mpaka Yerusalemu. Simbi vitu sijue, naimba vitu nilipitia. Niliolewa miaka 17 katika ujinga. Mwanaume nilikuwa na ndugu zangu hata tunda wa ele. Habari za chakula mimi siwezi eleza. Uliza tu majirani wala kubala tu munisame. Muliza watu waliniona, lakini akitaka kunipiga sasa ananipiga sawa jambazi wa silaha. Fezea na aibu nilipata, nikaza kutafutika na watu kama vile watu wanatafuta mupira ndani ya boma ya Kavumbu. Yesu we, baba we, wendo tanitosa mbali. Sere sababu makusta, habari ya papa sere. Nilikuwa kila siku niko na mwambia kama ningali yangu narudi kwa babu. Mwanaume akanicheka na kunidharau na zani napitiwa haki. Mwakili yake alikuwa najua kama jambo lile haliwezi kuwezekana kwangu. Hapo ndio nilijua thamani ya vitu vitatu: kulaga wazazi, pia serikali na watumishi wa Mungu kukuwekea mikono. Bado utapata ulinzi na uwezi kufukuzwa kama umbwa. Sentike na profete, mufungue masikio. Big Papa. Na kisha kuteseka sana niliamua sasa nitoke nyumba. Nikamwambia mimi nachoka, mateso nayo inakuwa mingi. Akaniruhusu nifanye ngisi nitakavyo. Sufunge begi rudi kwa babako. Nikafunga mabegi, nikadhani kama naniacha. Kumbe alinizungulukia kwa kona, akaninyang'anya vitu vyote. Akanipiga wadukwe akose nyoka kundoa. Nilibaki kama vile nilizaliwa, nikabaki kicheko mbalabala. Batoto, ndege, manyama wote wakanizomea. Haiko tena kati ya usiku lakini ni mchana kutwa. Nilitafuta nyumba nijifiche, sote zinanipotea mumacho. Kuna waki tu nyumba moja, nao ni nyumba ya baba. Nilipofika kwa baba akasema nipitie bafwe. Wakati nilioga maji sasa, baba tena kanipa mavazi. Akaniambia ikala kwanza upumzike, na kisha siku mbili akanipa pesa kidogo. Nikaanza sasa na mimi biashara kupita ngambo na ngambo. Kwa baba na kwa kukawi mwili nayo pale tena kaitika. Niko napita barabara, siku moja nikasikia bana nisimamisha we, aseme niangalie nyuma. Kumbe ni mbwa ya zamani. Aseme niangalie nyuma wandugu, kumbe ni ule mbwa wa zamani. Alafu nilimwatia jicho we. Nami nilimwonesha sasa kadharau mkubwa Colonel Sami Matomo. Ndakutia moyo dada yangu, lako nisikie. Kama ungali haimu maisha, sitaki siku moja ukate tamaa. Ilikuwa tena sasa siku moja, niko natembea barabara. Nikasikia tena mwingine mwanaume na anasema dada usinisimama. Nikasimama polepole na macho
yangu yote iko makali. Kumwangalia kumacho, mupole mnyenyekevu, akaniuliza na sauti kisulisuli, aseme jina lako ni nani? Sikupenda nimuulize jina langu tu ya hasira mimi naweka moyoni. Peke yake akaanza kuniambia dada, kweli mimi nakupenda na sitaki nicheze na wewe, mimi nataka tulunge ndoa. Niliposikia habari za ndoa, moyo ikashituka na unakumbuka haya nilipata dunia. Watu wote wanachunga jibu yangu, nikamwambia sitasamba na we, lakini uniambie kazi unafanyaka. Akasema sitajitangaza, lakini mawingu ni yangu, miti nazo zinanijua, samaki nazo zinanielewa, hata hewa ni mimi ndo naifita jua, na mwezi tu ni mikono yangu. Wanaume wanasema aka, lakini Bwana Yesu ni wa kwanza, akisema kupange maneno kimukatala mpaka ni mikosi. Nikamwambia sitaki nisambe na we, wende basi one baba na mama. Alipanda Golikota, alipanda Golikota, akamaliza mali yote, mikono wazi sina teni. Akasema nabaki kwa baba sasa, kwenda kunijengea nyumba, niko na chunga doa bandugu, muniache niringe gisi minataka. Maperepetwa munisamehe, niko na wivu niringe. Akaniachia Roho Takatifu kusema njoo inilinde.